ndio tukaweza kujua. Maana mimi ilikuwa niende, lakini mchungaji akaniambia hapana, kama tulipata mtu kwa ile hali hatuwezi mwajanisha tu hivyo. Unaweza kuelezea msichana? Asi. Okay, Santi Mura TV. Mahali hapa tuko tumetembea na mchungaji, alikuwa amenitembelea kidogo pale Nairobi, na ilikuwa harakati ya mchungaji kurudi Nairobi. Sasa ile kitu tumeona ni kitu ni kama dunia inaisha, hata unashindwa kujua ya kwamba huwa mtu unaanzia wapi, maana hizi visa zimekuwa mingi. Sisi tumeshindwa huwa tufanye nini, tutoke wapi, tuende wapi, mambo ni mingi imefanyika. Sijui mchungaji, wewe umeona yale, umesutia tu kidogo, hata kama hatukuchukua video kutoka mwanzo. Na nashukuru sana kwa sababu mchungaji amesaidia mwanadata mwingine tu hapa, hata mahali tumempata, mahali alikuwa amekwama ni kama alikuwa ameamua kufanya mabaya. So mchungaji, unaweza elezea ile kitu umeona? Naweza sema kwamba ni nyakati za mwisho, maana matukio ambayo yanayotokea katika mara hapa si mazuri. Tumekutana na dada mmoja ambaye amefukuzwa kutoka kwake, na ametuambia kwamba shida ni mama mkwe, na hatujui kwa nini. Lakini sasa ni kwamba ako na mtoto mdogo, ako na paji mbili na zinaonekana kuwa nzito. Nashangaa sasa, ikiwa hivi ufukuze mtu masaa ni masaa ya chioni, na pia nimemuuliza, ameniambia anaenda mbali sana. Hii barabara mnapoangalia ni barabara mbovu, hakuna magari, hakuna hata hakuna pikipiki, ni moja moja. Lakini waje niseme kwamba vitendo kama hizi hastahili kukua katika nchi ya Kenya, sana sana tukisema kwamba sisi ni Wakristo. Dada ambaye tumekuwa na yeye, ambao tumekutana, ndio huyu, unaweza muuliza majina yake na kuambie shida ni gani. Sasa ile kitu naweza sema ya kwamba ni ile, haya ndio mambo yanapoendelea Kenya yetu. Vile mnaona huyu mwanadata vile tumempata, na tumeshindwa ya kwamba huwa tufanye namna gani. Hii maeneo ambaye tumempata alikuwa ameamua mbaya sana. Hii barabara vile mnaiona kutoka huko, hakuna gari, hakuna hata pikipiki, ni kidogo tu sana. So tumepata na mahali anaenda, na saa hii masaa tunaona ni kama masaa imeisha. Sijui tunaweza fanya vipi na tukaweze kumsaidia. Hii barabara yote vile mnaona hakuna magari, hatujui jinsi vile tunaweza msaidia. Wacha tunaweza muuliza atuambie vile kunaendelea. Okay. Asante Mura TV. Ni wakati ingine mwema. Tuko mahara hapa. Hii panaitwa Nyakoe. Nyakoe. Tulikuwa tumetembea saiti za Nyakoe. Tulikuwa na shughuli na mchungaji wakati alipokuja pale Nairobi. So kukaa wamenirequest kutembea na yeye mahali kwingine. Alikuwa na hitaji usaidizi wangu kidogo. So tuliweza kutravel na mchungaji, tukaweza kufika hii sehemu. Mara ya kwanza tulipofika mahali pale, tulipata huyu mwanatata, ilikuwa masaa ya saa ngapi? Ilikuwa mwendo wa saa 11 na nusu. Saa 11? Ilikuwa saa 12 na nusu. Ilikuwa saa 12 na nusu. So tukawaona wako na kona bagi pamoja na mtoto vile mnamuona. Tukapata kama amekaa tu analia, na
mchungaji akaniambia ya kwamba tunaweza fika ili tukaweze kuona ni huyu mwanadada ni shida gani yako naye, ni mtu wa amepotea au ni nini. So tukafika kwa huyu mwanadada, tukapata ako na shida ya kijamii. So ile kitu tuliona, tulijaribu kusholop, maana tulikuwa mbali sana, tulikuwa mbali sana na hatungeweza kumsaidia kwa njia nyingine. Lakini ninashukuru mwenye hii nyumba, hiyo siku alikuwa mtu mzuri, maana hiyo watu walikuja wawili watatu wakaweza kuongea na sisi, wakasema ya kwamba kwa sababu imekuwa usiku hawatamwajiria akaweze kusafiri na hiyo usiku, na vile alikuwa na hasira enyewe angeajiriwa hivyo. So tunashukuru mchungaji. Sio wewe unaweza sema aje kuhusu mwenye nyumba, unaweza mtamkia maneno magani? Kwanza waje niseme shukrani kwa kufika, na pili waje niseme ni asante, maana Mungu amewaweka salama tangu ile siku tulikutana nao kama siku mbili sasa. Au mwenye nyumba, hata kama nimesikia kwamba kuna mgonjwa, tutaombea mgonjwa, mtoto ambaye amepeleka hospitalini. Waje niseme kwamba ni vizuri watu kuwa na utu, manake usaidizi Mungu anatumia watu kusaidia watu. Mtu kama wa hii nyumba, Mungu alimtumia kusaidia huyu dada pamoja na mtoto. Kama unakumbuka ule wakati hali ya mawingu ilikuwa mbaya, kulikuwa na mvua, na nashangaa wangeenda kujikinga wapi, lakini kwa sababu ya uungwana na utu wa mwenye nyumba aliwakaribisha, wakaingia, wamekaa na yeye. Ilikuwa natamani sana hata nimpate tukapate kuomba pamoja na yeye, lakini kwa bahati mbaya hatujampata. Naamini kwamba hata tutamuombea tunapotoka, tutamuombea na tutawaombea. So nataka, unajua wakati ule tulikuwa na hali ya kuharakisha, dada kutuambia vizuri sababu ya kukosana na Job mzee wake, maana nisikia anamuita Ayubu. So hivi leo ningependa, maana nilikupigia simu na wewe ukafika, tujue kutoka kwake, atupatie namba ya mzee wake, tujaribu kama tutamfikia kwa simu, tumwambie hii ni kutesa familia. Mtoto kama huyo ni mdogo, hata huyu bibi yake ni mdogo, watu wanastahili kufanya mambo kwa njia iliyo sawa. So ni vizuri dada tueleze, tuone kama tutamfikia huyo jamaa, tuongee na yeye. Naamini kwamba si kwa sababu ya uwezo wetu, Biblia inasema kwamba si kwa sababu ya nguvu wala mamlaka, lakini ni kwa sababu ya Roho. Hiyo ni Zakaria 4:6. So naamini kwamba Roho wa Bwana atatuelekesha na tutapata jawabu. Okay, ni vizuri mchungaji vile umesema. So tunaweza patia dada ili akaweze kutuambia ni nini ilitendeka. Na ile kitu mimi ninamwambia ya kwamba apunguze hasira, najua mambo huwa yanafuatiliwa kwa utaratibu. So mwanadada, unaweza tuambia ni nini ilikuwa, maana ile siku wako kutuelezea tukaweza kujua. That's why tumeruti tu huku kwa huyu ndugu mwenye alikuwa amekusaidia kwa nyumba yake, utuelezea tu juju. Ilikuwa ni shida ya mama mkwe. Mama mkwe ndiye alikuwa analeta shida. Nua sauti kidogo wasikie. Mama mkwe ndiye alikuwa analeta shida. Sasa tukifanya maendeleo anakataa. Ni tuliponunua gari na bwana yangu ndiye akaleta shida, akasema mimi nakula pesa ya bwana ya mtoto wake. Sasa ndipo mume wangu aliamua kunifukuza. So wewe ndani mwako unahisi namna gani? Naishi uchungu sana. So wewe ungependelea iwe namna gani? Unaanza sema wewe ni nini mlikuwa mume au mume wako kuanzia mwanzo alikuwa na shida gani? Alikuwa na kitu yoyote au hii ubaya imekujia wakati mgani? Hamna, mume wangu hana shida yoyote. Ila shida iko kwa mama mkwe. Sasa ile siku ulikuwa na machungu sana. Ulikuwa unalia. Wewe ukweli utuambie, ulikuwa uende nyumbani na mtoto au ulikuwa umeamua kitu baya kwako?
Nilikuwa nimeamua kitu mbaya kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho wa maisha. So kwa sasa hivi najua hujafika kwenu. Wewe ungetamani namna gani? Ningetamani hata mpigie mwangu simu mwambie hata nirudi nyumbani kwa sababu atakuwa sana naye mama mkwe ndiye alikuwa na shida. We. Na uko na simu usirie, usirie madam. Usirie. Uko na simu hapo au uko na namba yake? Naweza mpigia. Niambia namba yake. Dada niambia namba yake 07 14 14 64 65 65 00 00 00. Sawa. Nasema ni mteja ni kama amefunga simu. Apatikani saa hii. Na tunaweza pata namba ya mwenye nyumba. Mimi ningesema hivi mchungaji kidogo. Mimi ningeonelea hivi. Kwa sababu ya asante Mura TV. Ni wakati ingine mwema. Tuko mahara hapa. Hii panaitua Nyakoe. Nyakoe. Tukua tumetembea saiti sa Nyakoe. Tukua na shughuli na mchungaji wakati alipokuja pale Nairobi. So kukaa wameni request kutembea na yeye mahali kwingine. Alikuwa na itachi usaitisi wangu kidogo. So tuliweza kutravel na mchungaji tukaweza kufika hii sehemu. Mara ya kwanza tulipo fika mahali pale tulipata huyu mwanatata ilikuwa masaa ya saa ngapi? Ilikuwa mwendo wa saa 11 na nusu. Saa 11 ilikuwa saa 12 na nusu. Ilikuwa saa 12 na nusu. So tukawaona wako na kona bagi pamoja na mtoto vile mnamuona. Tukapata kama amekaa tu analia. Na mchungaji akaniambia ya kwamba tunaweza fika ili tukaweza kuona ni huyu mwanadada ni shida gani yako naye, ni mtu wa amepotea au ni nini. So tukafika kwa huyu mwanadada tukapata ako na shida ya kijamii. So ile kitu tuliona tulijaribu kushoro, maana tulikuwa mbali sana, tulikuwa mbali sana na hatungeweza kumsaidia kwa njia nyingine. Lakini ninashukuru mwenye hii nyumba, hiyo siku alikuwa mtu mzuri, maana hiyo watu walikuja wawili watatu wakaweza kuongea na sisi, wakasema ya kwamba kwa sababu imekuwa usiku hawatamwajiria akaweze kusafiri na hiyo usiku, na vile alikuwa na hasira enyewe angeajiriwa hivyo. So tunashukuru mchungaji. Sio wewe unaweza sema aje kuhusu mwenye nyumba, unaweza mtamkia maneno magani? Kwanza waje niseme shukrani kwa kufika, na pili waje niseme ni asante maana Mungu amewaweka salama Tanzania siku tulikutana nao kama siku mbili sasa. Au mwenye nyumba, hata kama nimesikia kwamba kuna mgonjwa, tutaombea mgonjwa, mtoto ambaye amepeleka hospitalini. Moja niseme kwamba ni vizuri watu kuwa na utu. Manake usaidizi, Mungu anatumia watu kusaidia watu. Mtu kama wa hii nyumba, Mungu alimtumia kusaidia huyu dada pamoja na mtoto. Kama unakumbuka ule wakati hali ya mawingu ilikuwa mbaya, kulikuwa na mvua.
Na nashangaa wangeenda kujikinga wapi, lakini kwa sababu ya uungwana na utu wa mwenye nyumba aliwakaribisha, wakaingia, wamekaa na yeye. Ilikuwa natamani sana hata nimpate tukapate kuomba pamoja na yeye. Lakini kwa bahati mbaya hatujampata. Naamini kwamba hata tutamuombea tunapotoka, tutamuombea na tutawaombea. So nataka, unajua wakati ule tulikuwa na hali ya kuharakisha dada kutuambia vizuri sababu ya kukosana na Job mzee wake, maana nisikia anamuita Ayubu. So hivi leo ningependa, maana nilikupigia simu na wewe ukafika, tujue kutoka kwake, atupatie namba ya mzee wake, tujaribu kama tutamfikia kwa simu, tumwambie hii ni kutesa familia. Mtoto kama huyu ni mdogo, hata huyu bibi yake ni mdogo. Watu wanastahili kufanya mambo kwa njia iliyo sawa. So ni vizuri dada tuelezee, tuone kama tutamfikia huyo jamaa, tuongee naye. Naamini kwamba si kwa sababu ya uwezo wetu, Biblia inasema kwamba si kwa sababu ya nguvu wala mamlaka, lakini ni kwa sababu ya Roho. Hiyo ni Zakaria 4:6. So naamini kwamba Roho wa Bwana atatuelekesha na tutapata jawabu. Okay, ni vizuri mchungaji vile umesema. So tunaweza patia dada ili akaweze kutuambia ni nini ilitendeka. Na ile kitu mimi ninamwambia ya kwamba apunguze hasira, najua mambo huwa yanafuatiliwa kwa utaratibu. So mwanadada, unaweza tuambia ni nini ilikuwa maana ile siku wako kutuelezea tukaweza kujua? That's why tumeruti tu huku kwa huyu ndugu mwenye alikuwa amekusaidia kwa nyumba yake, utuelezea tu juju ndio tukaweza kujua. Maana mimi ilikuwa niende, lakini mchungaji akaniambia hapana, kama tulipata mtu kwa ile hali hatuwezi mwachanisha tu hivyo. Unaweza kuelezea msichana? Ilikuwa ni shida ya mama mkwe. Mama mkwe ndiye alikuwa analeta shida. Nua sauti kidogo wasikie. Mama mkwe ndiye alikuwa analeta shida. Sasa tukifanya maendeleo anakataa. Ni tuliponunua gari na bwana yangu ndiye akaleta shida, akasema mimi nakula pesa ya bwana ya mtoto wake. Sasa ndipo mume wangu aliamua kunifukuza. So wewe ndani mwako unahisi namna gani? Naishi uchungu sana. So wewe ungependelea iwe namna gani? Unaanza sema wewe ni nini mlikuwa mume au mume wako kuanzia mwanzo alikuwa na shida gani? Alikuwa na kitu yoyote au hii ubaya imekujia wakati mgani? Hamna, mume wangu hana shida yoyote. Ila shida iko kwa mama mkwe. Sasa ile siku ulikuwa na machungu sana, ulikuwa na unalia. Wewe ukweli utuambie, ulikuwa uende nyumbani na mtoto au ulikuwa umeamua kitu mbaya kwako? Nilikuwa nimeamua kitu mbaya kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho wa maisha. So kwa sasa hivi najua hujafika kwenu, wewe ungetamani namna gani? Ningetamani hata mpigie mume wangu simu, mwambie hata nirudi nyumbani kwa sababu hatukukua sana naye. Mama mkwe ndiye alikuwa na shida. We na uko na simu hapo? Usirie madam, usirie. Uko na simu hapo au uko na namba yake? Naweza mpigia, niambia namba yake. Dada, niambie namba yake. 07 14 14 65 65 00 00. Sawa. Nasema ni mteja ni kama amefunga simu, apatikani sahi na tunaweza pata namba ya mwenye nyumba. Mimi ningesema hivi mchungaji kidogo.
Mimi ninge onera hivi kwa sababu ya